Radio Zélande is Milishiani. Teso na Hikma. Teso na Hikma, unumpango utekelezi wao na Tex Mohamed. Kufu wa isotiore di Zielandze, assalamu alaikum. Sasi riwasuli wakati ikawamba wasi ujoenelea na mpango watu ujiluhana alzina la Nteso na Hikma. Mpango ikawamba leo dei hadisi yararu urangu urandisa uendelea hadisi zini. Leo hii hadisi yatu ina lidzina la waini huyi. Nito huyi wajao vamoja na bwana wasi. Bwana wasi badaika wamba ihadisi handa yahe aka shindana na mfalume vuya kamba kabwasi mtu ato shinda wa mreme mfalume na ihadisi ya vili yahe aja ahui wantu ika wamba ika ilazimu wende wapulo izitoa ihadisi yahe ya raru yisukia leo akaza na waye ataha aende ashindane na mfalume Vavorto rongoa amba wabange ne washindane waili mfalume na bwana wasi. Mfalume bada aenda ata para wakati ambaja ata loze umwana wahe kavaka hitilafu itoka uyonzi Naika tide waye ushaishi tayarifa yu mjini Ata wantu pia wajue amba kwelisahe mfalume asloza Nanyo msijua amba mfalume amoloza Vavo bashasha nyengi dezikao harumwa zi nta nanta za inti Tini mshinvani mtu kasina nzizi za ukualaza mtana wa hilala fijo wa mazide mkati shinda nzizi wani Muhammad Dewami mfalume wa umuju 19 kamil Sina utukufu na ufuraha ya huja ni mjizeni amba ni simloza umwana wangu habashasha na ladha na furaha nenta hao wantu pia wa intini warenge fuvu harme harusi ya dunia kamil Tukufu wa hulotza mwana, uzuza mpasa nchini
Nafu ndusindi shamtu ala ladze hama wana utkufu. Nuzi tozo utungore. Wakati mfalume ashemeleza ya mafunguzo ya hiyali bwana wasi amjibu amba atojua lodze atajwe ntongo arenja. Mana lifijole la kumuthi bwana wasi vavo iraha yendeli ya mjini harusi ata ya ipara lijio wantu wasikia vavo harwa mnara ule ikao ambado wakashemeleza ya harusi ntukufi ya mfalume vuja tarifa yangina. Walale Muhammad Dewami mfalume na kaja jidza harumwa mnara wa umuji unu amba nsiludza umana halatha na furaha tina usikitifu neha mundibovu ya huja ni mjidzeni amba umana mtumshe wangu mvenzewa na kuja ni mlodze afariki dunia. Na ami tinosikitifu ne hamu ya umjidzani amba ya madziho ya sifanyishiha avasavankamwe. Wakati uo bwana wasi afusi shundi asilia. Amba kwenu mwana wa afunga skin kauna raha ya dunia. Tsili u mwana wa fabe tsehema ne mali ya mfalume elfu in haki. Ehe, imali ni ito mwaki ya jeje bwana wasi. Bwana wasi baada wantu waenda wadziha abaki atauku wahingia arenge masizi apaha umwiluahe pia arenge na kalso tudaltia alawa awaswili dagoni hamfalume. Wakati kaomba msiba dolio dagoni hamfalume kavwasi majeshi wala maaskari ya goje yao vavo bwana wasi angia ata awasili harumu alibirika ikaomba delibirika dibovu la kadagoni hamfalume alokens vavo ata alfajiri ya hipara amba wantu wasijolawa alindi atavale mlongo ila klea buza ya denga ajidumbisa birikani. Wakata ajidumbisa birikani ajama vavo namna ya huka amba amola wavavo ashangize mtu. Uff, samti jati la kiyama. Ha, ula kiyama. Wati la kiyama ti hea vani avasande na hea vani. Vavo na mwenye mwambie mfalume amba tilakia matija tionana na umwa na hehoho ritaha izintu pia akastaarisha ze arusi bezi muhimu nako zvenza zingona zime bluzile ndi bwavu hangu vukasto virangamani na himo regia oho ntade dahabu angalie kiasi nyingi nyingi amba arusi mana arusi oho na hundi sasa oho yoka na depansi nyingi na ife da lerpare rafanyi arusi nidawas. Mfalume, kwa mtu wafara la kiyama. Ha, la kiyama? Iwa. Asa nini? Afavu. Ha, besa sa nini? Arasta dhamu na izundu za mimi. Asukaya!
Sumeri kana kambi vlam tuchu jumbe wala kiamo umano na umana umwangu mubiole atiharusi na fiendi bavo wadubura kana kagalo sonde idabu nempesa mazwara kana andra shukiarege Ewa marhaba vavo vomanba zintu vavo wami na mkwaheri nsiregi ya kiamarabuzi. Wakati ule bwana wasi lazima narege kiama havo iliomba volo imali ile pia ya mfalume ikaomba de akana iwale. Ama wakati wahujoregia kiama ya kulazimwani azube moni voibase yani moni voalibirika bentongo yu ikanziro na bwana wasi vavo shuara kavaka shuara na hekati lewaye ujovira mlongoju alawe. Na wakati ula mlongoju lijesh la mfalume la kavavo lishindi limtana bahi bwana wasi amba ule timtua la kiyama be ule de bwana wasi mwenye lzina fulit bwana wasi hey. Mfalume mdojini Uli ni bwana wasi? Wasi? Uli ni bwana wasi kutintu wala kiyama. Kainda kiyama? Uli ni bwana wasi ule. Dasa cha pilisha hale. Askar! Askar! Haraka mrugi mhodarastini mwamfremasi banasi wo. Azi unaraka. Wakatue kulisahe lijeshi la mfalume limroso mbiyo bwana wasi na bwana wasi mbiyo. Irosa na mbiyo wantu wao ata wakati bwana wasi aenda apara mtuika wamba mlimizi akentitahe aslima. Wakatuo aja muhafilisha mtu ule amba vale haraka aiveroho be ajali tiyo isija. Haraka utawe de mfalume aringe sato mbojo upula shtwa. Sasa bwana. Haraka utawe. Haraka utawe. Zule. Siko. Jari msiko. Ai, afon unsidi bwana asbe. Ai, bwana sala hapa. Sula Aslima vale. Aslima vale. Ai, na regete na. Ai? Aka. Uf, bwana sala jirul. Ara ka regea mfalume. Mfalume. Ah! Karashinda na mparabanasi atawa. Yoto ngozoje mjomnambia makamashira mwa mparabanawasi. Ayendi adapara mtu wako limevale amsikiza amwambia mbari mtu ule asijua ulawa mtu ule atawa arengewa NPS rijari mroso mbio de ule atawa raenda rimsiki arambia mbabwanasi aslima raeregia shambani hamu inyole rilopara mbabwanasi atawa lipies likens de ulo tu baso ole dhoma na we askar na holo ho ya mahadisi kamba doa yoro uyaro nguwa bavo tungwe keito kiri. Mso pulo eswa kadimbo bana wase parona shahe jos pulo kabasto bu falume rango basan risla wa namlawe araka rapa recherche no jean chef wakati wo lijesh la mfalume lilawa ondo mzungu wa bwana wasi. Bwana wasi kawamba wakati de wowo aeveroho azungulo kiasi ya utosha na wae kavasi mtu wa shinda wa mwono tidelijeshi wala tiwanadamu na vale alawa uhenda aende andampare mwanza nuwa heule ikawamba de akamhui siku ile yani bada akotawa arosambio na aljeshi aja muafilisha mba haraka be utsauje upule ishitwa. Wakati ule mkinishiha aje wahadisi amwambie ambavo wanuhui nito hui uwajao. Lukamba tukusudiava na kujuhambia mba unuhui jelisende wawe ya toka vani mkinishi tuashangu vani shi pulwa mtangani. Vavo unuhui be suwasuku nsohu hui uwajao. Nalawana nchungonde Matani yangu nui kwa ilbasi renga mwa dhahabu tsuwa nuna tsuhu fanyia mwana antro Mgalizia zao kamba wakondoni kule ishtuwa mnyamu. Ilbasi renga tia nikavwa stambu.
wakati ule jeshi la mfalume litoloa ambavonti litoparao ne lishinde lende ata limsike bwana wasi. Na ulu wakati ule lishindi lifanya liji shwabaha lijirengeleza lende ndani ha bwana wasi, lende libamia haumlinda bwana wasi aje. Na ipla ya uwa ifanya de humlinda bwana wasi angie ndrani ivo wa mgamati wa msike wa mvele hamfalume. Hali vanu watu shinda wa msike bwana wasi. Wakatu bwana wasi tuo aja ata akurubia harumo inyumba yae. Nyumba. Nyumba. Hai. Fa nyumba leo kusinvia. Kula siku mhiro vavu wa hiriha leo kadu mauru susoda. Nyumba. Basi kwa kwa nvia leo kastia munrongo humana mkini wa faraga ilo hoho. Wakati ule bwana wasi kwelisahe ashindi awa rumi yankili majeshi ya mfalume, mana lera de uyoyo majeshi ya mfalume yandisa uambiana haina mnaini. Hey, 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 sijua airi vavuata wala kaskiri tsuburara iriha burara irira limulitsi na labda stamili labda tuira hira kathuri. Ah, basi doa jao darlindu na mnitu. Nyumba. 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 Mwavavo krapile na mwa mefal mamba munkia tu. Wakati ule bwana wasi ashindi awazini ya majeshi ya mfalume atawa na wakati ule jeshi la mfalume liregea hamfalume ujo mambia ihabari inamna ya hijiri. Mfalume, mfalume. Rila wa ule harwa ipla wa karambia mbara mchamia ibwana sidagoni be aja aja areme piejata ashinda rijo atawa. Majami nsona tunguzina loze nrao na odo dhomana waljishlin nsona maori wa otu nda kiyama. Kafosta wa mfalume tufanyi jitehadi jitehadi jeje neti uo lewa jan fanyia izi ntrongwa nrengei dahabu ambala wa kiyama ninjua omba mchaifa kabuha nimrumio shinga taravaka mwamsika. Besu wa mfalume risla wa zaka razi ya risla wa nakupa nitisanda na mzungu na misuhambi ya manihika kwa nvingie vyejija uvani chutuwa shahude shenomu tangani na i jeshi la udunga bengoni. Ndio acha mfalume arsenda asibaba. Wakati ule lijeshi la mfalume lilawa ndo mzungu wa bwana wasi na bwana wasi kasi jua vano atolalao mana ajua mbali jeshi la mfalume li renge azima la mzungu wa atalimpare limsike. Majian bali yavani nsila la havi ukuvani wenza zongale talo andangili ya dagoni tsipara nangia tisijua vanu wa hulala bora na mwone mwanzanu wangu ule mlimizulan hui labda atoshinda ntite mwavano nlali. Ama wakati bwana wasi arenga inzia ya hoenda amwangalie mwanzanu wa hule amhui asikia mnara wandisa ushemeleza. Alay Muhammad. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Madem golo anazikete vu amrizan wa fatiwa shombo hazi mlimezimo albanaram tanga shombi zama farakid dunya
Na madina ya tuka meso wada surati la asuri. Mwamuduri hawe unale Muhammad. Zrelunu ntongo zahe voza mrenge mwana mfalume leotso na mrenge mwanzano wangunu sivavo tatsijo ntongo ntso ifanyo tenu wakatule bwana wasi avenze aende madzioni hamwanzano waheule ikawa mbade amhui be inafasi kasi ipara mana vonti uvirao uspara ambavu imi soroda moja na ugojia na hika bwanawasi atonuhana avire vavo bwanawasi ajitia sirini kavasi mtu wa monao tijeshi wala timtu wa muji ama bwanawasi akenti atamso askia bada wantu waisa wadziha mnara wa mkiru wa jimwa wandisa ushemeleza ama volishi ya liji la mtu wa shemeleza asikia vavo de waye waye mfalume kwezi wanadamu wenshi uharmo mujunu ne inti kamil simjidzani amba shombo hazi afariki dunia ishamba ishisho ikaomba de ashilima shato wa ya mavuna haisato wa yangu wa mfalume wa omuzu na intini kamili sirenga ya ukamba shamba shini yangu leo ndrongo wakamvani sisi haki ya ufalume na majeshi na askari pia za ufalume vani zivolwa isato ini waiti enziani hakakula wakati na kakula mkabala ya lazimu wantuwe jwe hai famfaluma asiru mbamde muizi mwadhabu tuwa manna mringi hai tuzo talimu mwashamba wa shombu hazi masikini ya mtu nata amringi hake wae vavu wa mna wae mizimli bovra na mnyo didini vavo ilazimu nlawe nende dagon hau analeta na waju odi odina wanamuji kwezi mukia isato le mfalume ai irenga ewari kia beka ato kubali basi nisi mwambia na mantungwe musikubali wala ntungwe ketso kiri msilawa mwende shambanvale mwende mwaringe shindu shoti mtsa hao hana mkwa heri ewa wakatule wanawashombohazi kwelisahe wadungushia lifikira la bwanawasi walawa waende shambani habao hwendo vuna shonti kawamba de wato shparao ama wakati wahujo vuna ya mavuna yani iaskari ya mfalume uyo ikakamwe shambani vani ya kogojea na wakatuo wa msiki umwana wa shombohazi. Hey! Tantini shambani huni? Shamba. Okay, isato ya mfalume hee. Tike mwanzo kubalinde mbali ya baba. Basi kwa beri sana mfalume ya vasani. Nzatu. Nisha. Nzatu. Suwa sila mfalume ya vasani. Mfalume. Mpara timsiki umwana wa shombohazi tuwa ni kawamba aja kovuna izuntuzilio shambani. Hey, fao kwa kie isato na irenga haru momu zunu vani mfalume ala momu zunu deni dewa mwao dewawe ntube sikubani chongwe wa irongwa mati ya kubani wana wasa shia urenge dhahabu ya no slankem basu wa mtisina vanu kwa upara ini situma ende mali ya baunete wa usicho usi mtwenja tuenda lukamba bana so kwa romba tutowa askari zimzungu he ajambara la wakia mani mta hifa kabuha wawo sujanaja ujurungwe mba shambashini wawo mtawa na banasi mfanyi mba nsini mori ya nyuno mjun wawo chungoyo kayakiri wawo kuslawa harima ljumba lofalu melini tampaka rimsike bana wasi ajevani
Mwenye sini mamde mfalme wa mujunu. Zia. Bravo, toujours par les maslas, ils ont trop gosine. Aïe, volumba. Ani, msikitifu, msiba ulo. Harmo muji. Aïe, volumba, oué, mtumche. Mwana bweni. Mzuri, bismillah, mashawa. Mfalume, msuhusifu. Bravo, ilazimu. Ulawe, ben suhambi, embe isa toa yo. Usubutu, aregeti na shambani. Hai, haraka, simamia. Aïe, mfalume. Kava si zamu falu mesima mi alawa, aska? Korlawe. Wakatule mwana wa shombo hazi wa dumbizwa hamfalume adungu inzia huregia dagoni. Atahisha dagoni ajampara tena bwana wasi amba kenti akomlinda aje wajue zintugwe kamba de zahijiri hamfalume. Vavo ula hamfalume wambilu antinho? Mfalume haramba nsende shambani. Iyo kaitso kiri usirege ya tena shambani. Cheja ya husiki uvingu hamfalume usimwambia mfalume amba wasi wanawashombo hazi. Kaitso jwa ya kamba risije shambani vavo, badhika batu larwe amri kia mahalo. Ilazimu urdungamani vani rende kabrin, rende ramzise, na ika arambia risije kartsoja. Ba arambia risije lazima risije. Ewa atikia, nalosu alajema sofi. Vavo kwa heri. Ewa. Wakatule kwelisahe. Bwana wasi aja amsaribia tena maravili mwana wa shombo hazi amba arege shambani habahe aende avune na heregia hule naika askari ya mfalume imsiki avingwa aende hamfalume arudi amwaleze mfalume amba lazimwani wamjilie bahe kaburin. Wakatule mwana shombo hazi aregea shambani hamaravili na hiregea alopara ambali askari la mfalume laka lako gojea hule limhafavi hamaravili na ulo lirenge azma la humveleha hamfalume. Wawe uambilo usije hunu uregea tena? Wamtusokiri amasishi. Basi vya jinuto namba kukorenda mfalume. Mfalume, ule mtu tuwa nirimsiki tena maravili. Wawe hazi yao dari kutonu vingia banaswa jana evani. Boto javani mba umusiki mtu wangina, umusiki mwevira mwetambisha antu mjini. Basi yao tungia untinitele ni tuambia mbe isato ili ya rengwadoyo kejuri ganyuma. Sato ya mfalume kejuri ganyuma. Wamipa ukarambia mbazendeo. Basi baho ambia ntine baho madzei saende kiyama. Basi narendu ramtise. Ramtise? He? Ramdisi havi. Ramdisi kaburini. Amatini. Ramdisi amba kana mbe masirege shambani tutoni. Favani sudisa umana wangu. Vani mtaafa. Waye. Ujola guwa. Ato njifu mana wale bambu. Asuka. Ana leo rendi ni shambani hamre mula shumbu wazini. Ramdisi. Trogo zini. Zati. Wakatu mfalume ajadungamana na umono wa shombo hazi wa waswili mavani waja wa kurbi alkaburi la mrehemula shombo hazi wanrisa humzisa shombo hazi. Tasir waswili harimu alkaburi la baho mrehemula shombo hazi ne hinkar mirivan rimdisa rambia mbalshambalini. Like lanyu tumakiani ni kaharaya vavu usiba kila hamfalume niwa aya vavu usimira ha? Shombo hazi haa shombo hazi doka mbarja vani leo rakoja joru hudise vani lomba de walala amba ishambashini tirengesa toa vwafariki shihakie ufalume. Leo yin vani vungia mushkilu baina ya ufalume wa minlovani
na uwana waho bavunsa unambie leomba ishi shambashini ne koro ngomba shakie uwana waho siwakia ne kau haraya babu shingi au falume na iwa paranswa duko na shitwa shao deukamba mfalume nsuambia amba shambasho shangu na usho shihakia uwana wangu na wawe mfalume nyanguleo wa hitio mundu wa hovavo nsuhujili ya nsinzininje nwenze tawenze vavo mwenye vrikia risila wakia nyanguleo sato tiitoa shambasha ho vavo leo wana mabweni wa mremula shombwazi shambasha nyukia bila tito mtambisha nsene sato tiitoa tiitoa kia na kawasta ambu tiitoa sato. Wakati ule mfalume kwelisahe bwana wasi aja mzini ya maravili andangia kaburuni hule kula amodisa hule na waeda jibu ata mfalume asiki amba kwelu ule de shombohazi de akola guavale vavo bada amkia shombohazi amwambia amba tuenda mwenze ntinzini vavo mfalume arii tena ari akaliarathi awaregeza wana wa shombohazi li shamba lao le ikao amba de lawa hakia. Wana shombohazi wapara li shamba lao vani abaki ide yangu na mfalume vone dhahabu yae. Ukrapil ha ukrapil. Bwana wasi arongo amba wana shombohazi wapara li shamba lao vavo ajibu ikiswa ileika mbade aka fanywa yani vao shombohazi aka mhui vavo wae aja ahui uwanahe ama yahe rasaka yakoma yahe nkondro mana rasa mfalume kampara na vonti uvirao lijeshi la mfalume lisi gojea le rayont bwana wasi ato virao wamsike mfalume alava amba lazima apare idahabu yahe ikawamba bwana wasi le amrengi yao halivani bwana wasi ato shinda amtawe atapare havi mfumo ujao kamwezi mkwa venze rito juwa muunganyo wa ihadisi ini inamna bwana wasi ato shindao aende ata amtawe mfalume au asishinde amtawa mfalume. Muka vamoja na Tex Mohamed harimwa yahadisi ya nteso na hikma. Ikawamba leo mvulishia yahadisi ya bwana wasi ijilo hana wahalzina la wain hui nito hui wa jao. Na iswiti ya yahadisi ni mto idunga mfumo jao kamwezi mkwa venze. Na hadithi yetu ya siku ya leo Abu Mgazi akade bwana wasi Nobaten akade mfalume Mohamed Salim Wafi akade mlimizi na Benjori ya Abdala akade umwana wa shombohazi.
Hikma, vamos já na Tex Moment.